Karibu, ni sawa. Niko bien. Ego. Karibu. Hapo na zishaji? Iyo, moja ni 5,000. Lakini hii ni wanamuke? Hapana, wote wanavaa. Na wanaume? Ndiyo. Tato angalia kwanza. Karibu. Lakini kulele sio wanaume? Iyo kulere? Iyo ni wanamuke. Kuna kulere nyingi siko wangaliwa wanamuke wa wanaume. Hey. Ndiyo. Sawa, unajua sasa. Acha kwanza tuongee kidogo, alafu. Mimi ndafika naona kuuza. Kina cha kwanza niangalie kitu kizuri. Chenye mtu mwenye anaweza uza. Yote ni vya mzuri hapa. Sema hii ndo nzuri zaidi. Kweli? Eh. Sasa niangalie. Hii ndo inaona ni nzuri. Inaona ni nzuri wakati kama huwa baridi. Ehe. Na wakati wa mvua hivi na baridi ni nyingi. Yote tu iko. Acha kwanza tuongee basi, alafu nifike naangalia, sivyo? Ndio. Eh, acha tuikale hapa. Umeze neza rero? Ego meze bon. Okay. Yes, ndabaramukije abakunzi ba channel yacu ni Gidonendi no musi turi ahantu muri cyane. Ano deraza imuju ni ibintu bimeze n'amakoti n'imipira ni. N'amakoti, ari wa makoti n'imipira zose zirahari. N'amakoti amwe n'imipira muri iki gihe cy'imvura rero. Ni gihe umuntu abakuye kugura imipira ndetse n'amakoti bitanuke so tumatuganire n'umuntu hano ubonye amaturaza kuganira mu ndimi zibiri mu kirundi no mu giswahili eh hama kandi baza kuraba muze kugaya igiswahili cyuwanje naho ngeza naho nyine ngeza aba kandi muze kugana ikirundi kiza kuvugwa hano oye niho tugeza hama kugira ngo tushore gufashanya n'abagiye batandukanye abumva igiswahili abumva ikirundi ndetse nabandi bose bagiye batandukanye muraza no gutwebisa karibu sana sasa aya asante nawe karibu wendu kulipatia karibu. Hapa kuplese yako na mimi nakupatia karibu kukamira. Ndio, njoo maana nakwambia karibu pia na wewe. Eh, kwa majina wakuita nani? Majina wananiita Claire. Claire. Ndio. Eh, kajina kazuri. Asante. Eh, Claire maana yake ni? Claire? Claire maana yake ni mtu mwenye iko Claire mkila kitu. Eh, na uko Claire mkila kitu. Ndio. Uko shapu. Ndio kama kawaida. Inaonekana tamu macho. Yes, but Claire, acha kwanza tuanze hivi. Claire ni mtu gani? Claire. Eh. Mbo, Claire ni mtu. Mkila kitu cha anaona, anakuwa iko Claire. Anaona mbali. Anaona karibu yote ana yeye anashapukia mkila kitu chote. Uko shapu sasa. Ndio. Okay. Hivi na ukutana kwa hii business. Yaani najua kama uko na mkisoro wasema urugendo. Urugendo mkirundi mkisoro ni ati. Yaani safari. Yo, safari yako ya maisha gisume anza maisha. Nataka tuanze kwanza umeanza maisha aje ili leo tukukutane hapa. Ndio maisha yangu. Kihistoria na nasema kiufupi. Thank you for peace. Wakati tunahamia huku maisha yalikuwa tu. Kwanza mlikuwa mko wapi avant ya kuishi ya kuhamia huku? Kwanza tulikuwa tumeshika Katumba. Ah, Katumba. Tukatokea Katumba ndio tukahamia hapa mimi na mamangu na babangu. Ndio kwa sasa hii tuko nao hapa ki mamangu hayupo. Ameelekea sokoni. Jo maisha ikaendelea vile. Mzee wangu akagonjwa baada ya kugonjwa na mpaka hivi kwa hapa napoza. Pole sana. Ndio asante. Na njoo kuona tuwezi kubakiza hivyo kuikaika na mzee shagonjwa njoo kwa tusaidia mkila kitu. Yes. Pension nini? Bikakuwa tu maisha magumu. Ndio tukaanza business ya kufungula. Kama hivi tu naona hapa yote iduka. Yes. Ikichimvire cyo gutangura uyu mugambi ni wakizanya. Kiyazaji. Huu mgambi ulikuja. Mama angu ujua leta mgambi. Kamambia mama mgambi unaleta ni sawa. Na iko vizuri. Kipindi kama kicha mvua wakati ukikuja. Na wakati kuna manguo hapa nyesi. Hata wakati wa mvua. Tunawaonesha. Na maisha kuna sasa inaanza kusonga mbele. Kile kinachokosekana kinapatia hapa. Yes. Mtu akikusikiliza anasikia kama wewe urumwana wa mugisagara cha Bujumbura ni uko hapa karibu nyene. Ndio. Sasa kwa kundi ushobora kubona umwana wa mukobwa mu gisagara cha Bujumbura. Anaona kama ubuzima buroroshe agomba kuguma ryohegwa akwenda maisha mazuri zaidi. Misi wezi kwikara kubarabara hari ibintu nashobora gukora kugira ngo wumve ufata iyo ngingo yo kwicara kwibarabara. Vyaguhereye hehe kwanza we kumva umutima wo gutangura gukora wo kuyehe.
Ndiyo, swali nzuri naniuliza. Ule mwanamke anayetaka ngo kubakia tu nyumbani, anakula vizuri, anataka tu yani wamletee anakula kula. Kalibu. Bado. Angali ndani. Hayupo akini. Hayupo angali ndani lakini hayupo sahi. Kile basi yake baidaje. Bado. Siwezi jua kabisa. Juu mimi siongeaki naye. Waliongeaka na wakaka zangu, kwanza wanaona wanaanza kukujibu. Ah, walienda shule. Kwa kisi naweza sema kwa hapo kwa nimekatizia au wanawake kweli kwa kama wako wengi wanajifikiria hivyo. Ni wengi unajua na wewe. Na wewe unaonaka wana kama anataka maisha mazuri, anataka kuikala, wanaume wamletee, wazazi yani maisha yake yakuwe mepesi. Hayo sio maisha. Kwa kisi naanza washauri na kisi naanza waambia. Hayo sio maisha mazuri wanajiamulia. Na kama wako kwa sahihi, waanze kutafuta. Waanze kutafuta pangali mapema, juu kibaki unaikaa unategemea wazazi au unategemea mwanaume, kwanza mwanaume wategemea wake. Ndio. Wanamke wengi wanakuwa wanaikaa nasema mie na ngojea bwanangu, wanangi vifika natumika, ikanatafuta, binye bitakuja kutusaidia mu nyumba. Hapana. Wakati hivi kwa hii perioda tunafika emo, nifuwa kumwanamke kutafuta na wewe mwanaume unatafuta. Kile kidogo unachopata. Na kile kidogo anachopata, mnakileta, mnakiunga sawa, na maisha naendelea kwa sawa. Na bila vizuri unapata. Kwa kisu uko unatafuta, utafika yengo kwa malengo mazuri sana. Na kipindi hivyo utafika unaonesha jamii kwa watu vitu vizuri. Na kila kitu kitaendelea vizuri na watoto wa baadaye watakuiga yako mfano. Akiona kishaikango unachunga wakuletee. Hapana, mingi unaanza kwenda kunafika na kutafuta vibaya, unaanza kutumia njia za ubaya. Kumalaya, kuiba, kufaa nini? Jusha zoea kutafutiwa unaletewa. Akiona kipiganisha mikono yako, nguvu zako, jasho lako. Na Mwenyezi Mungu atakuona na atakusaidia. Yes, bako mtu hivyo anaweza kupita hapa kwa barabara anaangalia hii business yako anaona ni vitu vya kawaida. Lakini hapa unaweza kupata franga za kuishi aje, vinaendeka aje, unapata wakili hapa kwa barabara vinaendeka aje? Ndio. Kwa hii business yangu hapa sio kila siku mtu anapataka. Yes. Endelea ni sawa. Sio kila siku yote mtu anapataka. Unaanza pata leo, kesho nakosa. Yes. Na ila kupata leo kesho nakosa kuna sana kesho napata na kesho yake na hapo unapata. Ndio. Au kesho napata kesho yake unakosa. Sasa kwa hii business yangu ya manguo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Juicy kai. Sitegemei, hata nikipata, najua niko na mango yangu hapa nikitia tu hapa kwa barabara. Mungu yupo atanisaidia, ndapata tele 1000, ndanunua mkaa, watoto watakosa ya kukula au kununua hata maharage le 2000. Manjo maana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwa kila linipa. Mtu mwenye mtu yoyote, mwenye iko anatumika business yake, anakuwa na iko na vision yake nyingine. Vision yake ya kwenye wapi? Ndio. Kawaida hapa. Wakati wa kuanza kuchuruzia biashara kama hii mere atujaanza kufungua, nilikuwa nishawahi kuchuruza biashara vya uloi. Mambo ya uloi. Roe inatokea kule Kitaza. Kitaza, yes. Ndio tunakata mbele kwa sensa kivi bishabadilika shakuwa milfa. Yeah. Tuliona vitu vinabadilika sana, kurangua kule na kwa atake. Ndio maana niliachana nayo. Akini niko najiwazia kisi, naanza rutia tena mwenye hiyo biashara, nachuuza nguo, nachuuza na roi. Hata na vitu vingine vingine. Yes, mtu akisikia anasikia kama uko na proje zingine ili uendelee kusonga mbele mu maisha. Lakini mtu yote akianza business anakuwa na vitu vinamkataka nguvu. Ndio. Ni vitu gani wewe vilikukataka nguvu? Ni ndugu zako, familia, nini bilindeka? Ni kitu gani kilikukataka nguvu?
Cha kwanza kitu kinakata nguvu kubiashara. Piko kama msimu wa mvula, watu wakulaki uroe. Nasema kuzungumzia kuroe. Mm-hmm. Watu wakulaki uroe sana. Mm-hmm. Juta koko baridi na ni wakati wa baridi. Mm-hmm. Hawapendi uroe. Mm-hmm. Watu wanapenda kujulia nini maugali tu ya motomoto jiolete moto. Na kingine chana nasema kinakata nguvu ni kwa pale biashara biendi sawa. Mm-hmm. Leo narangua hivi, kani tumerangua kuve mile. Naona ile nimekata kwa ile faida sipati. Au kale ka faida nda kaongezea makale kengine junde ni rangue ona vitu viendeki sawa. Mhm. Ni vitu tu vingi vinasema vya kukatisha nini nguvu ndio. Mhm. Eh. Yes. Hivi pako watu wengi wako wanatufuatilia lakini anasema hivi kweli pako mwanamke mlembo kama huyu anaweza sema ikale kubalabara ili ategemee wateja wenyajui kama watakuja. Kabla aende mu zingine programme, ma programme ya wanaume, ma programme ya nini, ili nyingine akuwe na maisha mazuri ya kuwa na tagata. Ni kitu gani waweza mwambia? Au wanasema hivyo kwa mwanamke mrembo kuikaa chini kubarabara. Ngo wanategemea ngo wengine aende kutafuta wengine wanaume. Hapana. Si wote wako hivyo. Kama uko na ile akili ya kutafuta, njoo pale natafuta na ndapata. Bila kutegemea kwenda kwa huyu mwanaume ama kufanya vitu gani na vitu gani na utapata. Na kama uko na ile akili, acha niko natumika kwa uvu, afu niko napita pembeni. Na akili yako itakuwa hivyo hivyo. Lakini sio wengi na sio sijui kabisa kama wanawake wako. Hivi tuko muinga ya Saint Valentine. Ndiyo. Saint Valentine ya juu. Ndiyo. Upataka kakadoa. Sisha ukweli? Ndiyo. Umepata? Nilipata jana. Unasikia kama na umepata. Unasikia kama pako mtu pembeni, basi anakusaidia kama Aisha. Serio. Mwai ujumbura, wanawake mengi, wanapenda kukutana na mashida mengi, ajili ya bitu ya wanaume. Unakutana kicho yote inaitia mu wanaume. Kitu gani cha unaweza washauri? Kwa uko mwanamke kwanza unajielewa na jitambua. Afu unaenda kamata mawazo yako yote, mafikiria yako yote. Naitia mlengo kitu kimoja kwa mwanaume tu. Kwanza nasema wewe ni ujinga. Aje sasa. Juu kwa mwanamke una mafikiri umeshasoma au tunasema hata ulisoma, jua zitia mawazo yako tu kumanaume na kusoma. Uko ulisoma kabisa. Hata kwa naanza ishia uiteme nevyeme. Afu mawazo yako uiteme wanaume. Hapana, hiyo sio vizuri. Na hiyo sio akili. Afu mawazo yako upala kuitia kwa wanaume, afu unaitia mkitu kimoja kinaweza kukusaidia maisha. Ni jua ya maisha. Na kisi vitu kwenda vinakucha, njoo vitu kwenda kubadilika. Yes. Njoo maana unafaa akili na mawazo uitie mkitu kimoja kitakusaidia na itasaidia jamii yote na mtu anayokutazama na watu wana mnaishi nao. Juu kishawasaidia watakuwa na kukumbuka na wao wataendelea na kukumbukiwa kwa Mungu. Yes, hivi tuko mwaka wa 2000. Wanasema ndio sio 2000. Kila mtu yote iko nasema hivi ni mwaka wa kupambana, huu mwaka napashwa nipate, huu mwaka napata. Napashwa eba na nipate chenye nahitaji. Uko na vision gani mwa huu mwaka? Huu mwaka? Kwa kisi ule nyimbo walitoa huu mwaka, ni mwaka kufanya nini? Kuitwa boss. Mwaka kuitwa boss. Na ni ndio taitwa tu boss. Huu mwaka nipashwa niitwe boss. Sinaona hivi nimeanzisha hii biashara. Karibuni malaki mangapi iko hapa na kesho naanza tumikisha hata madesa mangapi hivyo kuonesha kingine jamii kama hii inasaidia. Unaona hivi kuna tumikia hapa kwa barabara kama hapa jengo hivi vizuri mvuki nyesha unatoa kwanza unatia nyumba nini lakini huu mwaka uko na confidence gani ya nasema vraiment mwaka unaweza shana mimi nishaingia hapa mwa nyumba na pengine naweza kufunga tunakuja tunaikaa tunatelemea munyumba. Si njoo. Huu mwaka leo ni manguo. Kesho itakuwa ni viatu. Kesho itakuwa ni vya wanaume. Kesho yake itakuwa ni ile
ma sijui ma ma stile ya wanaume leo mabiatu inayotoka yani ukwe na shoka ya force yani kubwa sana yani sio kurangulia tena kamenge naenda kula unakuna tuma Tanzania au Dubai unakuna kuletea hiyo ndio project nzuri sasa tena lakini naweza kama hivi ndio binye binalitaga hivyo vingine unaanza kwanza unatumika unakuna kumika na wengine lakini sasa turudie nyuma sasa turudie kwanza ku low nimesema kama ndo ulikuwa unatumikia hemu tuambie kwanza nani pako nani ngapi za ulolo ule wanaguita je tena ule bona wapiko abuna go wana go njo bulewa hivi niko na bulewa kitaza bulewa hivi ura ulewa kitaza ndo bulewa kubwa yani gangi kabisa na bulewa mungire ba toa sawa hivi ushakwata kusisa blob dogo sana wakule juru yani njo lakini lakini ujue majina uzuri ni wa wapi wa kitaza njo watu wengi wako wanapenda sana maeste na hivi mtu akisikia ule chenye kinakuja mkicho ule wa kitaza ndo wenye unafika unakuja mkicho sasa bwa mkumalizia kipindi chetu ni kitu gani chinaweza shauri mwanamke mwanaume kila mtu yoyote ili akwe na loya kutumika asikie kama tunaposha tumika chenaza washauri wasikie roho ya kutumika na wajisikie nguvu na bidii basi baki wanawaza mwanaume au mwanaume asibaki anawaza mwanamke akishinda kazini ngo anawaza mwanamke hapana awaze maisha ya mbele kitu gani kitaonesha jamii au kitu gani dafaa na kuae mbeleni kitu gani ndapambania juu maisha ni hivi ni kupambana mikono uko nayo macho uko nayo ya kusikia na ya kuona afa upambanie na upambane na mikono yako jasho lako ndio nguvu lako afa utoke hapo kwenye upo uende uvalue mbele na Mungu atakusaidia na atakuona na utapata wenye unahitaji afa maisha kwanza ni kupambana juu kama upambani hawezi fika kokote. Mjungani kupambana kabisa. Kama upambani hawezi fika kokote. Unapasha kupambana ili upate, ili ukue boss, ili ukue na watu wanakuita boss. Ndio. Ati vitu wategemea boss na ngojea boss atupatie mshahara alipomesha fika. Ndio yenye vizuri. Acha ni kushukuru sana. Ndio. Mungu akubariki sana. Na tutafanya kipindi kizuri na waza kama na watu wamefurahi sana. Asante. Na watafurahia tu. Mungu akubariki sana. Ndio na wewe pia asante tena karibu tena kwetu. Tutarudia tena. Tutarudia tena na shop itakuwa kubwa sana. Hayo maya fushati ya Mungu za wanaume. Bitte d'accord ça. Yes, merci beaucoup. Bakunzi ba channel yacu bose kwa dukurikirana. Igani zo tuganira muri rwigiswa hiri ndese n'ikirundi. Baza ko benshi ngashuye gutahura byinshi bigiye bitandukanya kuri business, adandaza amakoti meza no muri kigiye cimvura. Ndee n'abantu bari hanze kumbure. Ni makoti meza agabanya imbeho. Nimeona hapa kuna hakuna za watoto lakini za watoto zimo. Hata na za Kiarabu tunachuruza. Unaona kana za Kiarabu tuko nazo. Yaani unangojea tu ni mtaji. Mtaji. Yaani ni tu mtaji ndio nakosekana. Mtaji tu. Lakini Mungu atafanya leo. Ndio. Yes. Merci beaucoup. Usa kwa dukurikira ndagushimira cyane gose. Amagara ndo kugira like na commentaire mbega kugira ngo mushobe kudonora vishye bigi bitandukanye. Asante sana. Asante. Thank you.